mazingira achukuliwe hatua. Na kaunti ya Samburu imekuwa ikikabiliwa na changamoto kadhaa, miongoni mwa zilizopewa kipaumbele zaidi ni mfumo wa maji na miundombinu ambao umeonekana kutelekezwa kama wa kwanza. Mpango wa 4 wa muda wakati ya unaohusu kipindi cha mwaka 2023 hadi mwaka 2027 ambao pia unaashiria mpango wa mwisho wa miaka mitano ya Kenya. Waziri wa maji na usafi wa mazingira Zakari Njeru amesema kuwa serikali itatoa kipaumbele kwa swala la maji na vile vile kilimo. Good morning, everyone. I ask you to open my eyes. Tumeletewa siku ya leo sio mageni. Mara nyingi tumeitwa mikutano ya mipango ama planning. Lakini shida kubwa ni kutekeleza ama kutoa suluhisho ya mambo yale ambayo yanatatiza wananchi. Iko kwa development plan ya 2018-2022. Unaona kwa mazingira haijakuwa implemented. Kwa hivyo wanaleta ingine kabla ile ingine haijakuwa implemented. So ile kitu naomba ni kwamba zile ambayo haijakuwa implemented iwasho kurukwa, lakini iwe implemented alafu zile zingine ipate kufuata. We are working in collaboration, we are partnering with the